Woikari wala ikipia na matore amale amale gishirie wona kiyandiri tafarira ahorani ditibura no ile kore toke tukalia matore amatiga nete kiumi ya geki tariki kumina keda ilago kena live emwe kwa emwe kuma Romoruti Catholic Parish Hall theini wa la ikipia county kuligena na wani wa kwa kana ula kore ni ati wira county government nudu tewira theini wa town sio zaidi ya kulea dijera chanete leini wakaute no hitu. Nitrona thirikari netolu teire mawera farafara ine. No ni marafatara kuigira kulea mashina anine todo wajiko ni alateta muno. Niyo keyu meria. Oshemini natogoria megato. Tonge tie otetina odhi wanabero wala ikipia. Kulea wako na mweke wako ria shioria. Nesade do. Tadeki kumina keda. Otuko za emulanuzu. Ohaha. Kameme TV. Mothegi waro rere.